Naam, wanasema Chato ina fahari zake na Kaduguda ni sehemu ya fahari ya Chato. Unataka kujua Kaduguda ni kwa nini sehemu ya fahari ya Chato? Baki na mimi kuanzia mwanzo wa hivi ninavyokuambia mpaka pale nitapokuambia tunatamatisha. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nitakuonesha, nitakuambia kwa nini Kaduguda ni fahari ya Chato. Na jambo ni moja tu ambalo natakiwa kufanya ili uendelee kupata fahari hizi za Chato. Subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robby1 TV. Lakini kabla hujafanya hayo yote, unatakiwa uwe na afya iliyo imara, afya iliyonyooka. Afya inapatikana vipi? Afya unafanya nini? Pata ushauri wa kitabibu. Na ushauri wa kitabibu unapata wapi? Sio sehemu nyingine, ni Robby1 Pharmacy. Tunakupa huo ushauri wa kitabibu pale Kariakoo mtaa Nyamwezi na Kipata, lakini ile iliyoko mtaa wa Msimbazi opposite kabisa na sheria Big Bone, unaweza kupata hivyo. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto hatujawaacha pweke, na nyinyi mnaweza mkafika kituo kipya mkapata ushauri ambao unapatikana Kariakoo, ambao unapatikana Msimbazi. Kila kinachopatikana kule na nyinyi wakazi wa Gongo la Mboto mtakipata. Hapa tuko Chato, na huyu Kaduguda ndio mwenye Chato yake. Unataka kujua ni kwa nini mwenye Chato yake? Ungana na mimi kuanzia sasa mpaka tutapomaliza. Champion Kaduguda, mambo vipi? Fresh baza vipi? Fresh, mambo yanakwenda? Fresh, uko poa? Naona jasho linamwagika. Lazima litiririke. Bana champion, kwanza tukianza. Wewe ni champion kwenye eneo hili. Umeshapigana fight ngapi na matokeo yake yalikuwa? Nimeshapigana fight mbili. Fight hizo zilifanyika katika Kinyogoli Production pale mkoani jijini Dar es Salaam kwenye kiwanja cha Ilala CCM. Nimeshinda mapambano yangu mawili kwa raundi zangu mbili knockout, mtu amekaa chini mapema. Pambano la pili nimeshinda kwa raundi ya tatu knockout mapema, mtu nimemkalisha mchini, nimeweka mkono kidedea juu. Nazidi kuhakikisha Chato yangu kwa umoja pamoja na nguvu. Nahitaji support ya mashabiki zangu. Kaduguda, watu wengi wakienda Dar es Salaam huwa wanaloea huko, hawataki kurudi. Kwa nini wewe ulichagua kurudi nyumbani? Siku zote mcheza kwao utunzwa. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichakani. Lazima utokee nyumbani. Umeenda kuchukua ujuzi, uje kuhakikisha nyumbani kwapa wengine ujuzi zaidi ili tuweze kuinua Chato yetu na nchi yetu kwa pamoja. Chato mna mabondia wangapi ukiachana na wewe? Same Chato na bondia tuko wawili tu. Bondia wa kiume ni mimi pia Kaduguda, wa kike anaitwa Halima Vunjabei. Japokuwa yeye anafanyia mapambano yake Dar es Salaam akiwa pale Mabibo. Jumamosi tarehe moja unakwenda kupigana. Tutegemee kuona fight ya namna gani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanachato wanakwenda kukuona. Ya, wategemee ushindi mnene, ushindi mzito kwa wanachato. Naomba watu support zao, wingi wao majukwani. Lazima nisikie kelele zote. Ukisikia kelele zote ujue Kaduguda ameangusha mtu. Kwa raundi ya pili au ya tatu ya nne mimi sijui. Ni knockout. KO mapema, mtu anakaa chini. Lazima ninue ushindi wa nyumbani, lazima waishe nyumbani. Wanachato wawe na watakuwa na matarajio makubwa na wewe kwenye pambano hilo. Wanachato, ahadi yako wewe kwa watu wa Chato, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanakuona ukipanda kwenye ring ukiwa nyumbani. Ya, nawaahidi sitowaangusha. Taweka moyo wa juhudi, tajikaza, tapambana kadi ya uwezo wangu, tatumia makosa yangu yote tafuta, tamsikiza kocha kwa majibu yake yote anayonipa, ufasabi ni ufanyie kazi inaweza kutimiza malengo yangu na kuweza kunyanyua ushindi wangu. Chato mmekuwa ni mabondia wachache, unadhani sababu ni nini ya kutokuwa na mabondia wengi eneo hili la Chato? Changamoto huu mchezo kwa watu wengi nadhani wanaogopa, lakini ni mchezo kama mchezo mwingine. Hata mcheza mpira naye anacheza, anatumia jasho, anatoka jasho, anatumia damu. Na mimi nicheza pia natumia toa jasho natoka damu. Kwa hiyo ni mchezo mmoja yani ambao ni kujitoa moyoni mwako kwamba nafanya hiki, ngoni nifanye hiki kwa malengo hii, nifike sehemu fulani na unapohitaji kwa mchezo huu. Kuna support yoyote unaoipata kutoka kwa mashabiki, wanachama ama viongozi wa Chato? Ya, support ipo naipata. Ndio maana najikaza, nafanya mazoezi kwa juhudi ili niongeze juhudi, niweze kupata support na support zaidi na zaidi. Matarajio yako kwenye maisha yako ya boxing ni nini? Matarajio yangu ni kuhakikisha nchi yangu Tanzania, kuhakikisha wilaya yangu ya Chato na kuhakikisha familia yangu na kila mmoja, ndugu jamaa na marafiki wote, kuwakilisha kidunia na kuweza kuwa champion wa Tanzania. Champion uko Chato, lakini mabondia wengi wako Dar es Salaam. Tutategemea siku moja tukikuona ukitoka huku na kwenda Dar es Salaam, ama wewe hii ndio huku ndio chimbuko lako na hauwezi kutoka? Na hapana, huku ni nyumbani,
nimekuja na wakilisha nyumbani na nitarudi huko. Pia nawaambia huko wajiandae na kuja. Kadu na kuja. Kadu ngumi jiwe, kadu ngumi ngumi sindano. Nachoma kokote pale, napasua, narudi nyumbani. Nakuja huko waambie. Wewe ukiachana tuna pambano na kwenda kupigana hivi karibuni. Ni bondia gani kwenye eneo lako, kwenye uzito wako ambaye unatamani kupigana naye? Ah, kwa bondia ambaye natamani kupigana naye. The same hapa nikipata kwa uzito wangu. Sisi sijajua kama nani ambaye anaweza kwa uzito wangu. Ila mimi nikimpata Tony Rashid tutacheza. Ibra Classic tutacheza. Ni mchezo ni kama mchezo mwingine. Naweza kapunguza uzito nikaongeza uzito ili tuweze kukutana kwenye ringi, tuonyeshane nani mbabe. Unadhani ukikutana na Ibra raundi ya ngapi afiki? Ah, raundi ya kwanza tu mimi namwangusha chini kama mkubwa. Ibra huyu Ibra Classic. Huyu anakaa mapema tu. Mimi sichekeshi pale naenda kufanya kazi. Tony Rashid anakaa raundi ya ngapi? Raundi ya kwanza. Bwana kuna bondia mgumu Tanzania hii wanasema wanamuita Fadhili Magia mfupa sokwe yeye ndio bondia namba moja. Unadhani ukikutana naye ni nini unaweza kumwambia ama ukikutana naye kwenye ring unaweza kupigana naye na akatoboa? Ya, naweza kucheza naye, ni mchezo, ni kufuata maelekezo ya kocha na kufanya unachotakifanya pale katika ring. Na kuweza kuwakilisha kile kitu ambacho unataka kufanya katika mchezo wako. Ni juhudi na nguvu na mazoezi pia. Hata awe vipi, tutacheza, tutakamisha kama ni raundi 10, 12 mradi zikamilike, niwakilishe ninachokitaka nifanye na ninachokifanya kwenye ligi yangu. Umeshakuwa na mikakati yoyote kwa ajili ya kuwasaidia vijana au kuwahamasisha vijana kwa ajili ya kucheza mchezo huu wa boxing huko Chato? Ya, nimeshawakilisha, nazidi kuhamasisha vijana wenzangu, tujoin pamoja, tuwe pamoja kwenye mchezo huu, asiogope, ni mchezo kama mchezo mwingine wa mpira, netball, volleyball, basket, ni mchezo kama mchezo, ila ni juhudi na ujasiri katika moyo wako kwamba nafanya kitu kwa malengo fulani ili niweze kufika sehemu fulani na kuweza kuhakikisha nchi yangu na wilaya yangu na mkoa wangu. Champion, ukiachana tunakuwa wewe makazi yako ni Chato. Lakini kipindi unaanza ngumi kuna watu walikuwa wanawatazama kama kioo. Wewe ulikuwa unamtazama nani kama kioo? Watu wawili, kwa maana mmoja kwa bondia wa ndani, mmoja bondia wa nje. Sijajua kwa nchi gani, Tanzania au kwa dunia nzima? Mmoja kwa bondia mmoja wa Tanzania, mwingine kwa dunia nzima. Kwa dunia nzima. Ya, mimi namkubali Twaha Kiduku. Kwa Kiduku sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi, anajuhudi, anajituma na anajua anafanya nini katika moyo wake, katika nchi yake na katika nafsi yake. Anajua anachokifanya katika malingi ile, anafanya kitu fulani inaweza kufika mbali. Sifanye kitu kutafuta sifa kwa washabiki au kutafuta nini. Nafanya kitu kwa malengo, kuweza kuhakisha nchi yangu, taifa langu, mkoa wangu, wilaya yangu. Wewe unadhani ni unatamani kukutana na Twaha Kiduku kwenye ring moja? Ya, ikifika muda wake natamani kufika kukutana naye, tuweze kucheza, tuonyeshane kama katika mkubwa unaweza au mimi na wewe siwezi. Tuonyeshane ubabe, tucheze, tutakapohitimishwe refa atakayeamua nani kashinda, nani kashindwa. Mbona kama kwa Twaha hivi umekuwa na heshima nyingi hivi kama unahofia? Ya, sababu yule ni mchezaji professional, ni mtu mkubwa professional na ni mzoefu pia. Japokuwa mimi ni mzoefu lakini tutakutana, ni mchezo, tucheze kama mchezo. Tuonyeshane kwenye ringi uwezo wako, uwezo wangu, juhudi zako, juhudi zangu, ni nguvu kazi tu. Bana wewe kwenye maisha yako ya boxing, ukiachana na wewe kucheza, ni pambano gani ambalo unatamani kuliona kwenye maisha yako ya boxing, iwe duniani iwe kwa hapa Tanzania? Da, napenda sana kumwangalia Floyd Mayweather. Floyd Mayweather ni bondia ambaye anajifunza vitu vingi kutoka kwake, na ni bondia ambaye mwenye usikivu, mwenye skills na kuweza kujituma katika mazoezi yake na kuangalia kitu anachokifanya, kile anakifanya kitu gani na kuweza kufikia malengo yake mbele. Na mpaka sasa hivi nadhani kumuona ni champion duniani. Hakuna champion mwingine kama zaidi ya Mayweather. Ni Mayweather mwenyewe peke yake. Kwa hiyo sasa tumfukuzie blaza, tumkute kule, tumtoe, tumshushe, tupae na sipa tukae pale juu kileleni. Kwa hiyo tutegemea ipo siku moja Kadu atakuwa kwenye nafasi ya Mayweather. Ya, tegemea hiyo. In the world, Tanzania, dunia nzima ipo siku atakuja kuniona nikiwa nacheza na Floyd Mayweather, Manny Pacquiao. Ila kwaenda uzito ule kwa juu au saizi ya kati tutakutana. Bana Kadu, Chato imekuwa kama kisiwa hivi. Haina wana michezo wengi. Unadhani ni nini shida? Da, shida ni changamoto sababu hivi vitu vinapatikana katika mikoa mingine mikubwa, kwa sababu hivi mikoa yetu kidogo ambao ndio imeanza kuchipuka na kuweza kufuata maendeleo, kidogo michezo kama hii inakuwa ni ngumu sana mtu anza kachukulia huu mchezo wa kiuni, mchezo wa nini? Ah, sio mchezo wa kiuni. Ni mchezo ambao unakuingizia pesa na kukuwekea heshima katika nchi yako na dunia pia kwa ujumla. Neno lako kwa Watanzania kuhusiana na mchezo wa boxing hasa wana Chato? Ani wangu kwa Tanzania na wasii, tujitume, tushikane mkono, tuhamasishane,
tusichukulie kama ni mchezo mwingine wa kiuni au mchezo wa kinini, ni mchezo kama mchezo wa mpira, netball, volleyball, basketi, tuwakilishane, tupeane moyo, tupeane support, tuweze kufikisha mchezo wetu wa boxing mbali, tuweze kufika kidunia zaidi. Zungumza na serikali ya Chato kuhusiana na boxing na maisha ya michezo kwenye eneo hili la Chato. Da, nashukuru sana kwa viongozi wangu wa wilaya ya Chato. Na hapa pongezi sana kwa kuweza kuleta tamasha letu hili, kuniwakilisha nyumbani hapa mimi na kuweza kuwakilisha wilaya yangu, mkoa wangu, nchi yangu kwa mchezo wetu wa boxing. Nawashukuru sana wananchi wa Chato wazidi kujitokeza katika uwanja wetu kuwakilisha wananchi wa Chato. Mchezo wa boxing sio kama mchezo mwanilia au mchezo wa bara nini, mchezo wa kawaida sana, na ni mchezo ambao unajenga afya, kuwa na imara, kuwa na skills, kuwa na utimamu katika akili yako na kuweza kufanya vitu vingine katika maisha kupitia mchezo wa boxing. Wanasema boxing ukicheza inafanya akili yako kuwa active, kwa sababu muda mwingi unakuwa unafikiria zaidi ni namna gani naweza kulimaliza pambano, ni namna gani naweza kucontrol, namna gani naweza kufanya kila kitu kwenye uringo. Kwa hiyo akili yako inakuwa active zaidi. Nilitamani kuendelea kuwa na wewe lakini muda unatupa mkono. Kameramani wangu ananionyesha muda. Nikwambie tu kabla sijakuacha jambo ni moja tu. Ili uwe salama na uweze kupata haya madini yote ambayo mimi nakuwa nimekuletea kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, unatakiwa uwe na afya iliyo imara. Na afya iliyo imara, sisi kama Robion Pharmacy tunakupa ushauri wa kitabibu. Tunauza dawa mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha wewe afya yako kuwa imara. Fika ile mtanya mwezi na kipata kari yako pale ile mlimani ile Msimbazi, Msimbazi opposite kabisa na sheria Big Ball, lakini kwa wakazi wa Gongo la Mboto ukifika pale kituo kipya utapata pharmacy yetu na utapata huduma zote ambazo zinapatikana kali yako na Msimbazi. Jambo ni moja tu, subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa, pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni Robi1TV. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa na kuongozea hili gurudumu na nilikuwa kiongozi wa hii safari. Nyuma ya kamera anaitwa John Madev, ndo ambaye ananifanya na ng'aa kama hivi. Mimi nasema kwa heri, chao chao.